Baba, kwani mwanamke alikufanyia nini mimi ambacho sisi kukufanyia? Niambie basi. Nilikuwa naomba unitafutie mchongo. Kwa sababu naamini wewe una experience na environment hapa mtaani. Kwa hiyo kwa hali mimi nilionao sasa hivi, mchongo wote unaoweza kusikia huko mtaani uweze kuniunganisha. Kwa sababu hapa mimi nilipo, na hata akiba nimeishiwa. Just imagine sasa hivi nimeuza hadi vitu vyangu vya samani vya ndani. Wewe, ikawaje? Sikuwa na namna Suzi. Kwa sababu hapa mimi sina akiba yoyote ile. Kwa niliamini kabisa kwamba nikiuza vile at least nitaenda kupunguza ile ya kodi inayodaiwa. Lakini kwa bahati mbaya mwenye nyumba kuweza kunielewa. Lakini mbona umeamua kuchukua maamuzi magumu sana? Mpaka unauza vitu vya ndani. Suzi, hiyo ndio ilikuwa njia pekee ambayo niliamini nitapata pesa at least ya kumdanganyisha mwenye nyumba. Lakini imekuwa ni ngumu sana kunielewa. Na mpaka sasa hivi ninapokuambia pale nimetimuliwa. Yaani hivi sasa hivi nipo kwenye chumba kimoja tu cha bei ya chini, mradi tu hivi na kuhangaika mambo yakikaa sawa natafuta chumba kingine. Kwa hiyo naomba unisaidie. Sielewi mwenzio. Nafikiri Suzi unaelewa naposema sielewi. Mtaani kugumu. Naomba nisaidie. Lakini naona umeamua kuchukua maamuzi magumu sana. Mpaka inafika kipindi cha kuuza vitu vya ndani ni mojawapo umaskini. Ila hamna shida, nimekuelewa. Nitajaribu kutafutia mchongo. Lakini chonde kitu kinachoitwa mapenzi. Kama unakumbukumbu vizuri Alexi, hata ile kazi ya awamu ya kwanza uliachisha kwa sababu ya mapenzi. Na kushauri, kazi nitakutafutia na utapata. Lakini kitu kimoja, naomba uwe na nidhamu kwenye kazi za watu. Mapenzi yana nafasi yake na kazi pia na nafasi yake. Kwa sasa unateseka, mdogo wangu hajui hilo na umeachishwa kazi kwa sababu yake. Naomba kitu kimoja Alexi, thamini kazi. Mapenzi yapo tu. Watoto wa kike wanazaliwa kila siku wazuri. Naomba weka heshima sana kwenye kazi yako. Nafikiri tu nikutoe shaka ni kwamba haukuwa hata na sababu ya kujieleza sana. Mtaani kumeninyosha. Nachoomba msaada wako nisaidie. Hilo ndo neno langu la mwisho. Usijali Alexi, tupo pamoja. Alikuwa ni mwanamke wa kipekee sana. Nyota za usiku ziliwaka kwa sababu yako, macho yako ni bahari, siwezi kuzama milele. Harufu ya hena mikononi mwako, ni ndoto ama kweli umenifanya wa kwako. Na mto mapenzi ya kweli milele hatutajili. Wewe ni wangu nami ni wako. Wewe ni jua baada ya mvua, tabasamu lako linanifuta machozi yangu. Maneno yako ni wimbo wa upepo, moyo wangu umeshikwa na nguvu zako tamu. Na wakati uliponishika mkono, nilihisi dunia ikisimama, nikaelewa nilizaliwa kwa ajili yako. Mapenzi ya kweli ya roho na mwili, tumeunganishwa
na mto. Mapenzi ya kweli milele hatutajiri. Wewe ni wangu nami ni wako. Sauti ya kike, wewe ni simba, ngome yangu ya milele. Macho yako taa za usiku wa giza. Mapenzi yako ni pepo ya gari. Ambacho hujaelewa ni kitu gani? Rudia kuongea Labani. Nimesema hivi, mimi na wewe leo ndio mwisho wa mahusiano yetu. Yaishia hapa. Pia acha masiala yako basi. Unajua unauumiza moyo wangu kwa maneno yako machafu. Wife, sitamani kuyasikia kutoka kwako. Pia Unanishika kwa mamlaka ya nani Labani? Nakuchukia. Sitaji kuona hata mbele ya macho yangu. unanichukia. Ina maana umechoka kunisikiliza? Au mimi naongea pumba? Si ndio maana yake? Hapana, pia sijamaanisha hivyo. Lakini nashindwa kuelewa umepatwa na nini leo mke wangu. Sijapatwa na kitu, ila nimechoka kuishi na wewe. Kwa hiyo siwezi kuendelea kuishi na wewe hata kwa dawa. Mapenzi ya kweli ya roho na mwili, tumeunganishwa kama maji na mto. Mapenzi ya kweli milele hatutajiri. Wewe ni wangu nami ni wako. Wewe ni jua baada ya mvua, tabasamu lako linanifuta machozi yangu. Maneno yako ni wimbo wa upepo. Moyo wangu umeshikwa na nguvu zako tamu. Na wakati uliponishika mkono, nilihisi dunia ikisimama, nikaelewa nilizaliwa kwa ajili yako. Mapenzi yako Niko nakutania bana. Mimi siwezi kuishi mbali na wewe. Nafsi ilihama katika mwili. Mishipa ya damu iliziba mwili mzima ukaparalaizi. Moyo umeshindwa kusukuma damu kuitoa nje na kurudisha ndani. Na hii yote inadhihirisha maneno uliyoyatamka ni makali na ni mazito kiasi gani. Lakini baby, mimi sijamaanisha, ni utani tu. Mimi nakupenda wewe kuliko unavyojipenda mimi. Inabidi ujithamini, ujikubali, ujipende kabla hujapendwa na mtu mwingine. Mimi nakuthamini, nakukubali na nakupenda zaidi ninavyojipenda mimi. Inaonekana mlikuwa mnapendana sana. Sasa ilikuwaje mpaka mkaachana? Ni story ndefu sana. Mimi nafikiri tutaendelea siku nyingine.
Mimi nilikuwa naona ni vyema leo ungeenda kazini, kwa sababu usipoenda hata siku moja kazini kwako ni nafasi ya kuwapoteza wateja wako. Kwa mfano, kama unakumbukumbu vizuri, juzi nilivyokuwa bandani kwako, kuna baadhi ya wateja walikuwa wanasifia sana samaki wako, kwamba unawapangia vizuri, licha ya hilo unawakaanga vizuri pia, tofauti na watu wengine. Sasa unafikiri usipoenda siku moja tu wenyewe wanajisikiaje wateja wako? Ni kweli unachokiongea, lakini kwa siku moja sio mbaya. Na pia nimefanya hivyo kwa ajili yako, maana siwezi kufanya kazi wiki nzima alafu tukirudi nyumbani tumechoka, bila kuenjoy mimi na wewe. Kwa siku moja ya leo sio mbaya. Najua unanipenda kuliko chochote. Lakini pia nilikuwa naombi, unaonaje siku moja katika wiki tupate muda wa kupumzika mimi na wewe ili tu enjoy. Unajua kama nimekumisi. Sawa bwana, tutaongea. Fanya hivyo basi. Usijali. Okay. Araganale yanahi labagi oranno nilinderi kivuli bila mwanga, sega ya jua linapozama, na moyo unalia kwa ukimya. Hakuna tena sababu ya kulilia. Upofu wa hisia, giza ndani ya mwanga, ninaona lakini siwezi kugusa. Mapigo ya moyo yanapiga taratibu kama mlango wa matumaini. Dakika moja nakuja. Unaenda wapi? Nakuja bana. Tuondoke. Ulienda kununua nini kwani? Hapana, nina kusalimia rafiki yangu. Maneno matupu hayana uzito, kama hewa baridi inapuliza usiku. Sauti zako sasa ni ndoto tu, zikinitesa kwenye giza kuu. Upofu wa hisia, giza ndani ya mwanga, ninaona
My love. Nakuomba mara moja. Tuondoke au umechoka? Hata sijachoka. Ila nilikuwa naomba utie suna. My love.